majibu nitakupa huo ni uamuzi wako, maana mbele yako nakuona kuna matatizo makubwa. Matatizo gani hayo? Mbele yako naona kuna hatari, naona mbele yako kuna kifo. Hivi bibi, ana kitu gani au ana uwezo gani hadi kuja kuniua mimi? Au bibi yangu hawezi kazi? Kama hawezi kazi bibi yangu, ni bora niambie kuliko unanizungusha. Kama hawezi kazi, niambie tu bibi yangu. Mjukuu wangu mimi hapa siwezi kazi, nimeshindwa. Mimi hapa nitatafuta fundi mwingine. Sijakuelezea kwa mimi nimeshindwa kazi, bali ninalo kushauri ukawatafute watu wakupatie ushauri. Watapokupa ushauri ndipo ukamate maamuzi. Alafu kama unaona upo tayari, mimi nipo tayari nikumalizie maamuzi yako.
kikombe changu cha chai nasikia kuna ajali imejitokeza. Kumbe ninakukuta mpumbavu wewe. Wewe si ya makusudi. Si ya makusudi. Yaani hakuna mtoto mpuuzi kama wewe. Sasa hizo pumzi zako ninakuomba uzivute. Uzivute mpaka upasuke. Mpaka upasuke. Sione kwa kivi na mbishi. Hausikii kuambiwa. Kila nikikushauri jambo, kila nikikushauri. Wanaume wanakuja wa aina mbalimbali kutoka wewe. Wenye nafasi zao, wenye uwezo, wengine wanamiliki kama makampuni bwana. Sasa najua unakuja hapa hakuna jingine zaidi ya rajimu. Ukimwona rajimu amefanana na mkeo tu hapa nje, uone kuja hapo na hemu. Nafikiri msaada ndio unaopata hapa. Msaada wako mimi sikuwa hapo shauri lako anakupa wewe. Ukoona haufai. Ukoona kinachokusaidia nini akili yako? Ona akili ya kunizidi mimi. Nimekushauri mara ngapi? Sasa Rajibu ameshakukataa, hakutaki. Na ameshaa mwanamke ambaye amempenda na ameshamzalia mtoto wa kiume. Na mtaoa anakatisha kila muda. Wewe ulisema Rajibu ameniahidi mimi. Hakuna mke wa kuzaa naye zaidi yangu mimi ndio nashakaanza kuzaa naye sana sana mwanangu. Sio wewe. Sasa unakuja hapo na hivi. Unacho kihema kitu gani? Baada ya kufulani. Mtoto hauna kasoro. Mtoto nimekuzaa. Mtoto umependeza. Hauna tofauti yoyote wanaume wanakupenda waina mbalimbali. Tena waonye uweza kuliko hata Rajimu. Rajimu ana nini? Hata Rajimu yenyewe kimpa kwenye kilenje chako ajaye. Yeye sasa hivi alikuwa msaada kwangu mimi. Sio kwamba sina uwezo, lakini msaada wako pia ninautaka kwa sababu umeshafikia. Wanaume wanane hapo wamewakataa wewe. Yaani nyumbani kwako kaligeuka gereji hapo. Mara taxi, mara bajaji, wa pikipiki wanakuja hapa kukufuatilia wewe. Mtoto nimekuzaa, sio masiala. Lakini mimi namsubiria Rajimu. Nasubiria Rajimu. Tumefunga ahadi. Kuna mtu nimefunga naye ahadi. Ulifunga naye kwenye chambo wakana. Eh? Sasa ndo unakipata nini hapo ulipoka? Unakipata nini? Zaidi ya kunimiza mimi tu moyo wangu. Sasa ukaishi wako na ulishi wako leo ndo nakuumia. Ila sasa usinishirikishe na mimi yangu. Muumiva wasaidiane wewe mtoto wewe. Haukutaka ushauri wangu, haukutaka ushauri wa marafiki zako wala wa jirani. Na wala yule mganga. Alikwambia ufanye maamuzi. Alikakaa. Uogopa utamuzi Rajimu. Sasa leo unakuja hapa unalia. Kulia kwa ndo umempenda Rajimu. Sasa hadi nishakwambia toka si. Kama hautasikia kisa. Cha Rajimu. Atakuletea mwanamke. Masikio mama hayapiti kichwa eh. Na asiyesikia ya mkuu uvunjika mguu ndio leo umeshakufika. Sio hiyo miguu yako. Ndio leo umeshakufika. Sasa Rajimu yeye hakupenda. Na ndo tatizo la kupenda wewe yeye. Umekaa amekaa huko muda mdaga. Kuna siku alikutumia kitoto. Sasa basi nilicho kwambia. Ninampigia simu kakaako kisiki anayekutumia wewe pesa ya vocha wewe. Wewe mtoto wewe. Asikutumie marufuku. Hakuna siku leo nyuma kama leo kuja ile gari ambayo hata jina kuita sijui. Wanakutaka wewe maana mtoto nimekuzaa. Bona sasa hivi hata salu unashindwa kwenda wewe. Na hizo kanga zangu nilicho kwambia wewe. Mwisho wako leo kubwa. Babu. Siku hizi nimesha yaani mikono yangu iko kusuka wewe. Nilishafanya mwisho utakana nywele zako hizo. Kama sijui chizi. Adogo be. Sina haja. Mama nisuke na wenzao anaenda saluni. Ana zikata pesa. Sikulia mtu kupiga mimi anakupenda mimi ni 30,000. Hata kumkubali bado ile raha gani unanikosisha wewe mtoto. Ala. Nikasoa kifua changu wewe kwa sababu hayajaisha kwa nini sasa ninaumia. Ya kusababisha ama kwa sababu unanyamaza.
makini sana. Majimu mwuzumukawa mimi rafiki yangu. Alafu rafiki yangu wewe kwanza ninacho fly. Kitu ambacho nikikushauri. Sasa ni kwa mbona kibali sana kwa sababu kisha elewana mimi na wewe na kwa hiyo sasa kumana alisi. Kwanza nashukuru kwa hiyo. Ila sasa sitarajii kama nitachozungumza na kuja kunipinga kwa sababu mimi na wewe ni kibali sana. Labda niulize kitu kimoja kuhusu wewe. Hivi wewe na Zibia mpaka sasa hivi mahusiano yenu yapo vipi? Smokweli kwa najaribu mina sinisi sababu kini mba kuna ule sema ileza kutengeneza wanae kwa bati mbaya kwa bati mbaya sa kwa muda huu kweli mina sinisi kwa kama kata rafiki yangu mbuka yule msichana au yule Sidia eni kawakataa wanaume wengi sana. Na kisa cha kuwakataa wanaume wengi kwa sababu ya ahadi ambayo mmeahidiana kati ya wewe na yeye. Lakini leo hii mwenzio kavumilia, ila wewe umeshindwa kuvumilia mpaka ukamchukua mwanamke mwingine. Tayari umeshaivunja ahadi. Pia Mwenyezi Mungu anaithamini sana ahadi. Lakini leo hii Sija kaitekeleza ahadi, ila wewe umeuza ahadi. Na sikufichi. Huko unakoendea kutokana na jinsi anavumilia. Baya sana mwenzangu. Labda wanajaribu mimi kwa nini? Kiukweli tangu nimefika nimeshapata sisi zaidi ya mara moja mara. Lakini kiukweli yule mtaki kunisikia gani hataki kabisa kunisikia. Ila ninapotafuta njia kuhakikisha kwamba labda naweza kukupa kweli. Hataki yani amekuwa sijaza ni kwa nini. Na sasa mimi kitu kimoja ambacho sikihitaji. Unaelewa? Nakuja fanya kile ambacho kimemtokea sije kile mwanamke ambaye sasa mama alipo kupata kama sasa sipendi kije kimtokee tena kwa sababu ya kwa sisi yake mama tunataka sema mbele sisi Rajim nadhani mimi nasikia sana maneno yako ambayo unasema mimi sina budi kukushauri yani kumbuka yule msichana yani sasa hivi anaumia anaumia hapa kwingine kwa sababu kakataa wanaume wengi sana na kwenda unarudia kakataa wanaume wengi sana kwa ajili yako. Yaani kwa sababu ya ID yenu na wewe hadi kufikia. Ila kwa sababu ya nafsi yako, imeshafikia hatua kuna mambo ambayo kwa maana nayo na bado hujafikiria. Mimi ninachokushauri, fikiria mara mbili kusudia. Sasa tutaangalia namna ya sekta. Ila kama atakubali kukaa. Yaani ni mwelezo kwa sababu na sikufanya kwa kupenda. Tunaelewa. Basi na tukoni. Hamna. Sasa niambie. Ah, sawa. Ah, naona tu uko wewe.
wenzangu wanalia, najaribu kuwachoma. Wacha. Asante kazi. Asante. Sasa nimechoishi. Nafanya nini? Ah, upepo wetu unaendana, unajua kila ninapoenda huyu yupo. Na mimi naona. Toto. Mama nikaa bwana vipi wewe? Kwanza umeoga? Nioge kama tatizo gani? Wajua shemeji wapi? Huyu akiona gawa. Kumbe? Ila tukiwa wawili? Hata mimi naona. Mimi nenda na naona sisi. Shika hapo. Kila mmoja anajua kwamba mimi na Feti tunaelewana. Sasa
mambo za umani yote ya mazuri. Hoja imu kusahau kila kitu. Yule upate kuwa. Upate kuwa na. Jaribu kumtoa. Ama kweli. Kweli na nini? Kwa hadi za shaji. Sasa na rais. Wale na tisa na wakati hadi. Wakati hadi. Kwa hadi. Kuna mtu na kujali. Nchi ambayo sivyo ni mshindi. Kwa nini wavulana mnapenda kuchukulia hali kama kijiti ambayo kumunya na hata ikiisha nayo yanaishi? Najua mkumbuka tulikotokea. Leo hii unaamua unasema tukile sila hivi, mimi nawe mapenzi yaishi hapo. Najua mkumbuka mimi bado nakupenda. Kwa nini unanifanyia hivi mimi? Nimekukosea nini? Au nimekufanyia kitu gani kubwa ukaamua kunichukulia mwanamke mwingine ukaniletea huku nyumbani? Na mimi moyo wangu naumia, nimekaa na kufikiria kwa miaka tisa, nimekwenda kutafuta. Leo hii narudi kutafuta na nitetea mke, kwani mimi na moyo na mimi na moyo vile vile na mimi moyo na niu. Kwa nini lazima nalifanyia hivi? Isiwe kwa mtu mwingine, iwe kwangu tu mimi. Lazima nimekufanyia nini? Baba unanifanyia hivi? Au kutosheleza? Au nimekufanyia nini? Nimekufanyia nini kikubwa? Au kuna kitu kama kuna kitu nimeisha kukosea? Sasa nakuomba unisamehe, nakuomba. Nakuchukia. Kwa nini umeamua kunifanyia hivi mimi? Mimi kwa kweli nimekusubiri kwa miaka tisa, umekaa huku mimi nakusubiria huku, leo narudi unanikuna kuja na mke. Kwa nini Rajim? Kwa nini iwe kwangu isiwe kwa mtu mwingine Rajim? Kwa nini anagombana na mama yangu kila siku kwa sababu yako? Ananiambia niolewe, sitaki kuolewa kisa wewe. Leo inami mama wangu maneno aliyoniambia, asiyekuzwa na mama atakufa na ulimwengu. Leo inami niwe rafiki zangu siongei nao kisa wewe. Majirani wote wananiongea mimi kwa sababu yako. Leo hii unaniletea mke kweli, unaniletea mke tena, unaniambia unasema mna mtoto. Kwa hiyo mimi nilikuwa sipendi kuzaa na wewe, au nilikukatalia kuzaa na wewe? Naomba uniambie Rajim, kwa nini? Kwa nini maneno umeamua kunivua nguo mimi? Nakuchukia Rajim, nakuchukia. Ayo jinsi gani? Ayo jinsi gani unamwona mama wako? Ndio vile ambavyo lakini ahadi ile imeshindwa kutokana sababu kwa siku njema. Sasa kwa nini kuacha wewe? Sababu unasema ni kweli bora kwa nini? Kuna kombo sawa. Kwa mema ni noya hai maisha kwa sababu. Sio yale. Mama kweli unanipenda vipi? Nenda ukamchukue, sijui yule mtu namuita mkeo, sijui unamuita. Kamwache mrudishe kwao ili mimi na wewe aje. Usikumwacha Chris,
Priska ni mwanamke ambaye nampenda kwa chochote katika maisha yangu. Priska ni mwanamke pekee aliyenipenda na kunijali. Priska ni mwanamke pekee ambaye alinipenda. Labda kuna kitu ambacho wakati nilipofika ugeni nisikia niliumwa zaidi ya miezi nane. Lakini kibaya zaidi mwenyeji wangu alinipa. Baada ya kuumwa sikuwa na msaada wowote. Priska pekee ni mwanamke ambaye aliamua kuvaa vizuri. Priska pekee ni mwanamke alijitolea mimi kwa kuwa maisha yangu. Aliniguza kwa kitu chote bila kujali ni nani. Mwisho siku tukajikuta tumeingia katika mahusiano ya hali ya juu. Ni kweli Priska anampenda sana. Sitoshe Priska na wazazi. Priska na mama. Priska na mama. Priska na mjomba na shangazi. Kufungia na jamaa yote mara tu. Roho ya Priska. Sitoshe kule tulipotoka tuuze kila kitu chako. Kisha maisha mapya na kuanza. Hata mashamba yako yanaona na nini mama. Sisi sote ni lazima tuwe na Priska. Na pesa nyingine nimewekeza katika mambo yangu. Hebu jiulize swali, je, mimi na mwanzo Priska? Kwa mwanadamu wa aina gani? Ataenda wapi basi? Kwa hiyo Priska ndiye anayemwona anaumia tu peke yake, mimi haonifikiri kabisa. Sala la jimu. Mimi mama yangu siongei naye, mimi na mama yangu siongei naye kwa sababu yako la jimu. Kwa nini unanisema ina ninogea kutoongea na mama yangu? Sae naumini, kwa shula ni ya punda ni mateke. Leo hii nilele nilive kupanya leo na nisikia mateke la jimu. Kwele asante sana la jimu. Asante. Sija. Safi. Salama. Salama. Habari za nyumbani? Salama. Noti tu wasi. Ila, nekwa haja mbunia niko kwenye. Na malo, kikuwa nina nimeza sana kiki. Sana, niwaza toka kati mjine. Tamani kwa nini siya nata pati mjini kana mtema na kini mjini. Kwa sababu ya nilafikia sema na kusura. Hei baba, suna mfamu sinja. Hei, mfamu. Sasa kiukweli tangu nimeongea na nakusubiri sana sana. Yana anachokitaka yeye kibishe mahusiano yetu tuwe kama zamani, ikiwezekana ni mimi. Kiukweli jambo ambalo mimi wangu mimi sana. Sababu kule ambapo nina frustration sasa kutana na mwanadamu. Na baada wale ndo kama hivyo tukawa mkina kumbusa. Naishi pale. Kiukweli sio lame nikamwambia si tu kuweza kusoma. Sasa mimi namwambia mimi tayari siwezi kutana naye. Ahadi. Bora nikaona bora nipite kwa baba yangu hapo bana. Kuwekeza hizo swala kwenye show. Sasa sababu asema msema na sana. Sijui ni sisi. Je, na wewe mwanamke kaamini kuweka ahadi yako kwake? Sema kweli baba, nilimwahidi kabla sijaondoka nimwahidi kitu kingi sana. Kiwepo ni pamoja na kwamba tutaishi kama anapopatia maisha yanafanikiwa. Ila sitakuja kuoana. Lakini baada ya mitihani ambayo nimekutana nao kule Kinshasa, iko hapa kwa nini tumefutika baada ya kukutana na mwanadamu. Sasa baada ya kurudi kule nashindwa kutimiza. Na mimi sitaki kumuumiza tena yule binti au kumuumiza mwanadamu kama haya yanatokea kwa mtoto. Maana
sijataka kabisa kuzaa. Sasa mimi naona mwanangu hilo swala haliwezekani kwa binadamu, kwa sababu kwanza jijue wewe kama binadamu na una akili timamu na unajua ahadi maana yake nini. Kwa hiyo leo ulivyomwahidi kwamba mimi nataka nikuoe isipokuwa ninatoka kutafuta maisha, mwenzako akakubali, nenda katafute maisha, ikiwezekana Mungu akikubalia, basi tutakuja kuoana, hakuna matatizo. Na wewe ukaondoka ukaenda huko, hatimaye unamwona mwingine, naoa mke mzuri, mtia mtoto. Leo ukirudi unamgaili na kusema ah, mimi nishaoa, basi mimi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa hili swala wewe kwako tu binafsi unaliona zuri, nisingeweza kuweza kusafiri tayari baadao na mke mimi kama baba lazima ninakwambia hili swala litekelezi. Wewe ya kwangu utaka ushauri kama mimi baba yako, na ushauri wangu lazima uone sikani ukanifundisha nikaishi bila amani. Sikuelewi kabisa. Kwa hiyo hivyo wewe utabaki unaumia mpaka lini? Unakubali kubaki kwenye shimo la mwiba wakati njia unaiona? Hakuna cha ramla sija. Kumbuka kijiji kizima wamekutenga. Tukikutenga na sisi utabaki na nani? Chukua maamuzi sija. Sisi tuko tayari kusaidia chochote ila sio kushia maumivu. Bamisi. Ramla. Mapenzi ya sasa ni kwa waganga. Unajua mwenzio kaangaika kiasi gani mpaka akampata rajini? Wewe njia unayo lakini unashindwa kuchukua maamuzi. Kwa hiyo sasa sisi tunaondoka. Namishe. Hey. Chukua maamuzi, chukua. Namishe. Baba Adamu. Vipi? Safi. Una tatizo gani? Hamna, niko vizuri. Mimi nalima muda wote kule, naona mwenzangu anachimba miogo tu. Miogo si mwana wewe penda miogo. Yaani kazi yake kija shambani kutafuna tu kama kumbi. Sasa unachimba muogo, mbona mawazo yako hayako shambani kabisa? Hamna, hapa niko, unajua niko nafanya timing namna ya kuweza kupata mtu. Hapo unajua miogo ilipopanda hivi. Hamna, hiyo sio tatizo. Mimi nalima mpaka kule, mwenzangu uko nyuma anachimba muogo, kumbe umekaa una mawazo mengine. Ana basi nipendele kulinga. Ah, mimi nishachoka.
Salamu kwetu muhimu. Kwa nini? Afu watu wapole kama hawa. Roho zao ziko kama za nyoka, tena wenye sumu kali. Unajua si atufahamu hapo hizo habari zako hapo kijijini. Kijiji kizima kinajua habari zako, upo? Ushazoea kwa kwenu siji kuna waganga, hapa ndo kuna waganga tena oji. Sawa? Ushazoea tu vitu vimetengwa una nao na kula. Unajua hata alio ndani nani? Muangalie kwanza. Kwani? Huko kwenu hakuna wavulana. Eh? Huko kwenu hakuna wavulana mpaka ukamtaka la gym sina kuuliza eh? Kwani kuna tatizo kina dada? Unachoshindwa kuelewa nini? Kuchukua umeona za watu ndio unashindwa kuelewa? Yule Raji mama kalelewa, tena kalelewa kaleleka upo. Mtoto wa watu kamlea, kampendezesha. Wewe unasikia unamchukua tu ujue hata unampendezesha nani wewe unachukua tu mume za watu. Tena kaliona limependeza, linang'ia kaka flat. Yeye akaja kajishumukisha, shumukisha tu unamchukua. Sasa hivi linanenepeana. Lione. Hajulikani kichwa kiko wapi, miguu iko wapi? Mwangalie. Kwanza, la jimu huyu kamtolea. Mimi anashangaa. Sura yake ngumu kufuata. Kilione kwanza. Hala, chefu, chefu ya sungu la dada ulinge una sura, una haza kuishi na la jimu wewe. Mwambie. Sem tufishi yake neta. Nakuona huko sawa. Una tatizo? Kuna kitu kinaniumiza sana kichwa. Na kila nikijaribu kufikiria sipati ufumbuzi. Kitu gani? Unajua kuna wakati mpaka natamani niame kwa kijiji tukaishi sehemu nyingine. Lakini nikifikiria mwanangu Adamu yupo shule. Bado napata wakati mgumu. Kashapa namkumbuka sana. Ndio namkumbuka. Na unafahamu story nzima nilikuwa juu ya maisha yangu. Najua. Basi ukweli tangu yule pa kijijini sina amani. Yaani sina amani kabisa. Sija ananisumbua. Yaani anataka turudiane, turudishe mapenzi kama zamani. Lakini kibaya zaidi anataka eti nimuoe. Labda nikambe ile swala kama ile siku mpaka nakufa ni zile ngozi. Cha ajabu sasa nimeenda kwa baba leo kumwomba ushauri. Baba naye anaungana na sisi. Kula ni kubwa ya kitu. Mungu,
nataka nikwambie kitu. Unajua mapenzi yanauma, mapenzi yanachoma, hasa kwa yule mpendaye. Huwa nikimwona Sija moyo wangu unauma, kwani ana moyo wa kipekee. Ameweza kukuvumilia wewe kwa miaka 9 na bado umerudi, bado anakupenda. Huwa nawaza ingekuwa kwa upande wangu ingekuwaje. Kama kijijini rafiki zako, baba yako anakushauri hilo. Roho inaniuma, nitafanyaje? Na kuhusu sisi kuondoka kwenda kijiji kingine, ukizingatia mimi sina ndugu, sina mama wala baba. Wewe ndo mama angu, wewe ndo baba angu, wewe ndo kila kitu kwangu. Unapokuwa kwenye hali hii, nani atanifariji mimi? Najua ahadi nyingi tuliweka hapo nyuma, lakini kuna muda inabidi ahadi zivunjike. Unamaanisha nini? Naomba umuoe Sija na utupende wote bila kubagua. Priska, nilikuwa ni unasahau ahadi ambazo mimi niliweka juu yako. Nikwambia sipende kukuona ukiumia, sipende kukuona ukitoa machozi kwa sababu yangu. Sitaki kuona unapata maumivu ambayo yalishamkuta Sija, na sihitaji kurudia kosa. Hebu achana nao mambo ya Sija kabisa, tufanye mambo yetu, sijui unanielewa. Hapana mume wangu, kama uliweza kuvunja ahadi ya Sija ukanioa mimi, kwa nini iwe ngumu? Unajua naumia kiasi gani? Kama muone Sija, kwani amekusubiri kwa muda mrefu sana. Kama ndio kabisa. Nami ni leo ni siku ya furaha sana. Pengine ni siku ya furaha kuliko siku zote tangu nimejia hapa. Na bila shaka naweza kuwa ni siku ya furaha pia kwako. Naamini ni siku ambayo naweza nikawa nimekuja na maneno mazuri sana kwako. Kwanza kabisa Sija, naomba nisamehe kwa yote ambayo umetokea. Naomba nisamehe kwa machozi ambayo nimekuvisha katika macho yako. Kweli pengine zilikuwa ni hasira zina kutukunjua. Ila ahadi ambayo tuliahidiana mimi na wewe za mapenzi, maneno mazuri kwa tukipeana, bado yalikuwa yakiishi katika moyo wangu. Na ili kuthibitisha hilo, nimekaa nimejifikiria, nikajifikiria sana, lakini pia nikajadiliana na mke wangu kipenzi kisa. Kwa kweli mimi nimeamua tutimize ile ahadi yetu ya kuwa mke. Ni kwa wewe sija kutimiza ahadi yetu kama mke wangu. Nataka nikuoe wewe mke wangu. Niwe mke wa pili mimi? Niwe mke wa pili mimi? Haitotokea la jibu kuwa mimi mke wa pili. Ahadi yetu tulipanga kuwa mimi niwe mke wa pili. Kamwache mkeo mke kwangu. Mimi niko kwangu. Sio kuwa mke wa pili. Yesu, umesahau kitu ambacho tuliongea kitu cha nini? Umesahau? Priska ni mwanamke pekee ambaye nampenda katika maisha yangu. Priska ni mwanamke pekee ambaye ananipa furaha. Kama haitotokea mimi kumwacha Priska, labda nikwambie tena. Nampenda sana Priska kuliko kitu chochote katika dunia. Njia ya kutimiza ahadi yangu mimi na wewe ambayo tulizikia kwa muda mrefu, takriban miaka 9 na zaidi, niwe kukubali kuwa mke wangu. Priska atakuwa mke wangu kwanza na lakini kama unashindwa, ruhusa tafadhali, sikio usinikumbuke.
Nimeshakwambia mimi siwi mke wa pili. Siwi mke wa pili. Haitatokea. Haitatokea. Ninakwambia sitaki kwa mke. Unatakaje? Nataka uende kumwache mke. Nampenda Priska kuliko chochote. Nampenda sana Priska sija. Priska ndo mwanamke pekee anaweza kupa furaha moyo wangu. Nampenda Priska, nampenda, nampenda wakati mwingine anivuruga mpaka akili, nampenda kupita maelezo sija. Kwa naomba usinivuruge akili. Naomba usinichanganye sija. Kama unahitaji ni kuokoe au niitimize ahadi ambayo tuliweka muda mrefu. Kubali kuwa mke wa pili. Si mke wa pili mimi. Si mke wa pili. Siwi mke wa pili mimi, haiwezekani. Na nakwambia hivi, kamwe hauwezi kuwa mke wa kwanza mpaka unakufa unaingia kaburini. Priska kipenzi changu ndo ashakuwa mke wangu wa kwanza. Mama Adamu, huwezi kuwa mke wa kwanza sija. Na mimi nimeshakwambia, si mke wa pili, sitaki. Wewe mke wa pili, si mke wa pili mimi. Hadi yetu tulipanga mimi ndio mke wa kwanza, sio wa pili. Sio mke wa pili mimi. Iwi. Unataka kuwa mke wa pili, utaki. Endelea kupata maumivu katika moyo wako. Si mke wa pili. Shanzi mkubwa wewe. Ala. Mimi nakaa hapo kwa ajili ya kusaidiana na masuala ya kijinga bwana. Mshanzi nini wewe? Mimi Priska nampenda kuliko chochote na hakuna mtu anayetenganisha mimi na Priska. Wewe ndio wazimu mkubwa. Mimi nakuja hapa kusaidia ndio. Wewe Mbona mlango unasukuma bila heshima imekuwaje? Wewe mlango unajua mimi nimepata vipi huo mlango? Kwa bila haujui gharama zake? Kwa bila haujui gharama zake? Nimekubali kosa ukusamehe kununua dela, kununua vikombe vya chai nikatengenezesha mlango wako kwa pesa yangu ya korosho. Alafu anasukuma sukuma tu bila heshima maana yake nini? Kwani wewe vipi bwana? Rajibu yuko na alimpa nini kabu kisauni? Eh? Na huyu Rajibu siku ya kumuona kwanza anakuja kulipa chupa hii hapa. Haya bwana matatizo jamani. Mtoto mbona anisumbua namna hii wewe? Haya njoo huko. Njoo huko. Eh? Kwa nini hukumbuka kwambia? Wana mbona upo hivyo? Kila muda unaletana sura yako mimi chakachaka imekuaje? Sura nzuri na mmeona kubali kuibonda bonda muda wote maana yake nini kwani? Uko hapo na mimi ukitoka huko na sura yako akipagumbavu hapo ukija kaa vizuri sura yako. Sogea huko. Unaiona hii pesa? Nakutuma sana kuagiza. Kwa nenda kwa Suma. Ukamuelekeza aje kutengenezea choo. Choo sasa hivi tuna mwezi mzima sasa hivi. Tunajisaidia kwa majirani tu. Kwa hiyo hata kutungonga inawezekana natungonga. Kwa hiyo mimi nimechoka sasa hivi. Lakini si wenyewe kwa vile tumekwama tunaenda. Sasa hivi. Kwa hiyo kambembeleze Suma. Pesa nyingine tutapata mtu mwingine. Mwisho wa tupika tutampatia pesa yako. Sasa ole wako. Ole wako kwa sisi tunajua mambo. Nenda kwa Suma na yeye. Nenda haraka. Nenda bwana. Ubabu. Ah, wageni. Karibuni. Asante. Niwapenda nao. Ngoja nitu mkeka. Kachukue mkeka. Ah, wewe usisumbuke. Eh, that sky. Nipigwa simu na mama kwa vizuri umetokea. Kwa hiyo niambia. Hello. Sijajua kama mama lakini kaniambia ni the first. Bona unanitisha. Punguza hofu. Haya, mobilio. No, yeye ndiye mungu wa simu tu. Eh, that see you. Unashinda mjua unaongilini. Nenda na huyu nini? Huyu anasindikiza tu hapo stendi. Ile bunda. Wewe bunda. Nikajua anakusindikiza maana mnavoendana. Unajua mmependezana sana mkitembea. Ila shemeji. Nasema nauli. Ni kwa sababu nauli. Eh, ndio atakuwa. Wewe siku umekuja hapo umesema una vinazi sijui ya ulisi. Hilo kwa nani anatingisha mimi? Mimi nifanye nini kukubalie? Ah, hosteli. Yale maneno. Ah, utakosa mke. Kila feti. Tiene usichelewe. Ah.
Unakumbuka kisimani uliniambia nini? Uliniambia eti kama mimi malaya. Hivi mimi na wewe ni malaya? Hivi wewe flight kama wangu kwa sababu malaya bwana wako angeenda kumchukua mwanamke mwingine kijiji cha pili. Alafu kaniambia mimi malaya wakati mtu na mume wangu. Sinaongea na wewe. Naongea na wewe, wewe sinaongea na wewe, sinaongea na wewe, nakuuliza sinaongea na wewe, kwa nini? Mimi chenya, sinaongea na wewe. Achana na hayo yote, unakijua kitu ambacho alichonitia hapa. Hapa tulikuwa tunaongea ishu za kazi na sio vinginevyo kama unavyofikiria wewe mke wangu. Ishu za kazi? Lazima muongelee hapa. Kwa nini wewe binti usije kuniambia mimi afumie kaja kukuletea taarifa kama kuna mtu fulani alikuja hapa kwambia kuhusu masuala ya kazi? Hayo mengine sawa na wewe unataka ni sheria yako, lakini sasa niache kwa sababu niache kwa sababu niache. Hajuma. Sikiliza stop. Kinda kwa mtu. Sikiza kwanza. Niache, nakwambia niache. Kamuumiza mtoto wake. Sio kama hivyo unavyofikiria wewe mke wangu. Mnesikia? Sio kama unavyofikiria wewe mtoto wangu. Kiukweli au haipo hivyo kama unavyofikiria. Sijasikiliza. Yela bwana. Kamtafuta dizo. Sikiliza. Hiyo hela umenitimia gafu na takuta. Una uhakika mimi nampa na muonga? Una uhakika mimi nampa na muonga? Kuna nafanya aje? Kuna nafanya aje? Kuna nafanya aje? Yela alinipa kazi kwa sababu ya kazi. Mama, mama yake alimtuma aje kwa sababu ya kuchimba choo. Anauma siku zote. Naelewa, naelewa mdogo. Una siku zote anauma. Naelewa. Haiwezekani sana kaisha kwa kijiji kwa sababu ya Yela alimtuma mamake aje kwa mimi. Niache. Umesikia Yela alimpa mamake aje kunipa mimi na mamake ndo kamtuma aje kuniambia mimi. Nikachimba choo nyumbani kwao. Uchimba choo nyumbani kwao kwa ni mafundi wote hapa mtaani hapa kijijini kote hakuna zaidi ya kwako wewe. Hata kama lakini sio kama hivyo unavyonifikiria mke wangu. Mimi sipo hivyo. Umeelewa sijui? Sasa nifa. Basi mimi mdogo wangu kesho. Kwa sababu disiwa hela, nienda kumkabidhi mama, kumwambia ile halisi iliyotokea. Umesikia? Usiwe mnyonge basi kuta machozi mdogo wangu. Karibu.
Oh, sija. Za asubuhi. Safi, uko poa? Shwari, afya vipi? Poa. Mama nimetaa. Niambie. Biza. Mama kanini. Usema kesho ndio tutengeneze choo. Hapa mimi ni 5000 tu. Umesema hadi mwisho wa mwezi atakumalizia hela yako. Sija. Hivyo unajua bei ya kujengea choo? Hivi kama ametoa pesa ambayo hata nusu haifikii. Anaweza kaimalizia pesa ambayo itabaki kweli? Dida, nakuomba. Nakuomba dida. Njoo tutengezee. Sija. Kumbe hata nawe pia unakuwa na shida. Eh? Mimi fikiria utakuwa na shida. Siku zote simsalamu mtu ambaye wewe. Sio ingie thamani zetu za kificha. Sija. Ipo njia rahisi tu ambayo tutakaifanya hapo. Tukaachana mambo ya pesa. Kama tutakubaliana hiyo njia basi. Sio tukafanya basi. Basi tukaweka pembeni. Sijacho. Leta nikaitatua, maana bila shaka unajua pa kijijini mimi ndo fundi eh? Hakuna sasa nitambua. Bia mimi mtu apate stare. Na uweze nikakusaidia endapo kama utakuwa na shati. Shati gani? Shati dogo sana. Na ni nyepesi sana kama utashika. Wewe ni msichana ambaye hauna thamani sisi hapa kijijini. Ingawa kwa anatawala kwa sababu ya rajimu. Lakini rajimu sisi kaudia mwanamke ambaye chagua lake. Uwe bani mtisa. Nungi wengi maisha kwa mbubacha. Lakini hata mipia. Ono ono mazigia yako. Kwa shati mbubi. Tuanzishe mahusiano sawa, sasa tuingie ndani, kisha toka nitaenda kujenga choo. Nafikiri mimi hizo sawa, mimi nimekuelewa, ila tu ndio tutengenezea mambo mengine yatafuata baadaye. Inawezekana hujinielewa. Msaada wangu kwako upo hapo tu. Kama unahitaji msaada wangu, tuingie ndani. Nikitoka tena kujenga. Na kama hauhitaji, timua. Naomba radhi aje kujenga. Naomba nikuambie.
kuahidi siku moja nitarudi kwa ajili yako. Sasa unajua na nyuma chama cha kuendelea sasa. Japo siku hizi. Thank you.
hapo mama. Kuliza mchanga pembe zote za dunia. Zote ni. Nisha teka kijiji hiki. Kwa maana hiyo, nitawateka watu wa kijiji hiki. Lolote unalotaka nifanye. Hakuna shaka. Fanya unayoyataka. Hata adui. Kalini mgonjwa akakanda na kuuliza. Kwa mwanamke usiletee uchuro siku siku. Usiletee uchuro katika nyumba yangu nitapikia tapikia upuzi wako. Unaelewa? Hivi unataka mimi nikose wageni kuletea upuzi kama huko kwenye nyumba yangu mwanamke? Hii si nuksi hizi? Sasa sikiliza, nyanyuka hapo kwenye shamba. Sasa wewe subiri. Kuonyesha hapo ukienda. Yaani wewe ukienda kulima lazima upone. Jembe likija mwilini unapona. Hapana. Mimi mjinga wewe. Ala. Amka dara chamba. Mwanamke unaletea uchuro unaletea mimi kwa nyumba yangu mimi. Utalio. Kama mashino kuhisi maisha hapa rudi kijijini kwa kufanya kazi kijijini cha wakulima cha wafanya kazi. Ah, utaniua mume wangu. Bora ufanye uchuro kwenye nyumba. Nisitaki watu wavivu mimi. Sasa wewe unaletea uchuro hapa alafu unaenda chakuja kukifanya mshenzi mmoja wewe. Nisikia habari za kulima hapo unajidai unaumwa. Allah. Alafu nisikilize. Yule mshenzi mwenzio yule sijui mwanao yule akirudi hapa wote mje shamba kule. Akitoka huko shule anaposoma huko aje shamba kule alime. Atakuwa maisha pale. Na kama mjaja na wacha kipande tano siku mbili kina malizika kile. Kuna kile ujinga kwenye na mangu mpaka pesa na uchuro mimi. Mimi nataka kupiga kazi. Babu. Hapana nataka paisha sasa hivi yani na usipokuja kiboro chako na kukaa siku mbili kisha na mwanao mshenzi wa kubwa nyinyi.
Hivi mimi nani? Ndio nyenye uliangaikia kwenda shambani. Sasa mimi nenda kumlimia nani? Usijiga. Wewe utaiga anafanya kwenda kulimia mtu ambaye hata mawazo hana. Hapa bora tunaende kwa kijiji wangu. Ndio pale kama yuko kwenda kwenye shamba kwa yeye kwa chama. Baba yako yupo? Baba sijui hata aliko. Itakuwa
niko shamba. Sasa wewe mfuate shamba na mimi ninakuja nyumbani sasa hivi nitakuta nyumbani. Sawa. Sawa, chere. Thank you.
Usinikose mwanangu. Naona ulienda kwenye kundi. Pole mwanangu. Asante. Mama. Ngoja nipo ndoko tatu. Mbona wakuja? Mwanangu. Itakuwa mebana una kazi nyingi. Ina mama, sibona nende kwa babu. Nikamwambia vile aje kutoka msana. Sawa mwanangu. Ila. Nenda waipo hivi. Sawa. Yalaka. Ah, pap. Stone. Jambo sio. Babu. Mbona jana nilikuja kukuita, mbona ukuja nyumbani? Wapi? Nyumbani. Nini? Sija kumwangalia mama. Mimi nisema kwamba usinihusishe habari zenu. Sizipendi kabisa. Nimekataa tangu mwanzo kwamba nyinyi matatizo yenu sipendi kunihusisha kabisa. Kwa nini leo mnanifuatafuata bwana? Babu. Msaada wetu ni kwa wewe babu. Hamna cha msaada. Nimesema kwamba habari zenu usinihusishe bwana. Unanichelewesha. Babu. Wote kutusikiliza. Nisaidie babu. Nimesema tangu mwanzo kwamba usinihusishe habari zenu. Sizipendi kabisa. Na kama nimeshindwa kuishi hapa, mimi mwambie baba yako kuja kwenu. Mimi nakataa habari zenu kuhusisha kabisa. Michakato nipate hela. Mamangu anaumwa. Anaumwa? Ndio. Na babangu anamtenga mimi na mamangu. Hapa nafanya michakato nipate hela nikamsaidie mamangu. Pole wanafunzi. Pole. Lakini mwalimu shuleni kila siku anakuulizea, kwani Adamu mbona afike shule? Kwa sababu gani? Si hatu ya juu aliyokukuta, kupata kukutayo pole. Mwalimu ataenda kumwelekeza. Ndio kumwelekeza, kumuelewa sawa. Thank you.
Rudi nikute nyumba yangu kama nilikuiacha ikiwa salama salimini. Unielewa? Kwa mgonjwa gani na kanani usifufuru
mpumbavu wewe. Yaani basi hata mwanao. Sijazaa, alafu sina mtoto. Mimi bado kijana mbichi. Labda huyu mrembo nilikuwa naye sasa hivi naweza kanizalia mtoto. Tena ukome mwanamke, ukome. Damu yako ile. Sina damu za misukule mimi. Alafu watu wanajali misukule ambayo wakiweka inaleta pesa. Wewe misukule gani ambayo unaweka kwa mbazani kila muda? Wewe msukule bundi. Una moyo gani wewe kusubiri utu wa mtu? Acha nguo. Unanichelewesha. Nasubiriwa saa hizo. Acha nguo. Mweka ni nyumu. Mwebo ya tini. Ah, sipi. Nini kikini? Matapi. Shanda kuporo kuna mana wamekupigia mingiu, watakuwa. Kichizo kile kijichelu uchu watakuwa mtoto. Kichizo kile kijichelu uchu watakuwa. Oho. Mbona unamsukuma mzee wewe? Naona kwa msukuma sisi wewe. Papo wewe. Haja baba. Lutu sisi hapa wapi?
kwenda nao. Ah, poa. Gari. Wema. Na
Mtoto mzuri usuna nishikashika nguo. Atia nguo nishikashika nguo. Bida ya rai usuna nishikashika nguo. Alafu mskule, na kazi maalu mbuna nisitaji kelele. Wow. Uliaje au ulionaje? Uliona kwa mtu mchini zaidi. Sasa sikiliza nikwambie, huku kuna uchafu zaidi ya huku kwenu. Hata mimi pia niliumia kama unavyoumia wewe. Niliteseka, nilikani huku nikimsubiria kwa miaka 9. Hei, wewe unakuja kumchukua chukua, kumchukua chukua kila slice tukijujuu. Sikiliza nikwambie hapo, akitikisiki na wala kimoki. Kama una bati yako uking'oa hiki au una bati na ikai ikatokea kamwe. Hiyo ni sana. Pisha kamili posto. Inakuja huko.
nataka nimtoke kwa. Mimi nakunyanyasa wewe. Samehe sana baba yako mwanangu. Samehe baba yako. Swas mama. Mwanangu pende sana baba yako. Mama, kwanza tunashukuru kwa hayo mazungumzo tuliyozungumza. Natokea zamani kuna baadhi ya watu wanasema kwamba usiwe dawa. Kwa hiyo leo hii mimi nafurahi sana, najua kwamba mazungumzo tuliyozungumza ni mazuri sana, alafu na furaha sana ndani ya moyo wangu. Tena furahi sio mfano. Kwa hiyo hilo tunashukuru. Anarajibu. Asante kwa mama shangilia mama chuchu. Hii ndoa ni usichelewesha. Ifanyike mapema, inawezekana baadaye yakaja kutokeza matatizo, yakaza kunyang'anya kutokea matatizo kama. Sasa ili yale yasitokee, bali jambo linaweza sana. Fanya mapema tusherehekee hapa kwa watu nataka mpigie. Mama, mimi niseme kwanza nashukuru sana. Nashukuru kwa vitu ambavyo mmetia lengo likiwa ni mimi na sisi tushike. Sawa. Naweza kusema ni jambo zuri sana. Labda ni kuahidi tu kwamba ili swala litafanyika mapema sana, kwa sababu ilikuwa kwenye mawazo yangu kwa kweli. Na kitu ambacho kimekunachelewesha kwa sababu nilikuwa nataka ule msukule nilikuwa naishi nao. Kurudisha kikubwa ulipotoka yeye na mwanae. Mimi nasikia wale mchumba amani na upendo na mapenzi yake. Maana mna nyingine naweza nikasema mtoto karudi nyumbani. Nashukuru kwa majibu mazuri. Asante, nashukuru kwa hiyo. Sasa ndio hapo sasa ndio ile ya kujitokeza yale leo. Ah.
Sema tu inshallah Mungu akulinde. Na imani kwa ushirikiano wako na ndugu yangu jaribu hapo. Uwezo wa Mungu inshallah aje. Ina maana unataka ipige zizi kama kawaida ili siku yenyewe ikifika panang'aa panapendeza mtu akifika hapa anakuwa ndio sasa wangu kwa sababu hata kama wale waliko ambao kualika katika hii shughuli watakufika wakakuta mandhari ya hiyo ndio watafurahi sana hapa juu hapa kuna kijisola ndio sina tena nataka kama mimi panang'aa sio kwa watu acha sikano na pige uzio hapa kote watu wakija wanakaa ndani kama mambo ya kisasa bwana nataka walau ngekuwa pangae kwa mbezi hapa kote wanapishikia ukumbi kama vile ukumbini watu wanakaa ndani sasa unajua nini kwa kamati ili kwa hilo siweze kwa kufanya sasa hivi siweze zuri sana kwa hiyo hapa kama wale watu walio kualika wewe nadhani watafly baada ya mandhari ya nyumba disconnection sasa Jaribu kufikiri. Jaribu na wewe nimekuja nayo jaribu wewe ndo kaka. Bwana ongea nini? Natizwa ni kushana unaga unakuwa kama mafuta tano maji. Sasa leo hiki mafuta tano maji. Ah, unalinde ndio nyuma. Hizo akili sio za kwako. Jaribu kutembea mbe wangu. Jaribu ni naye hapa na nimetembea na baba ingia na mwanangu mazingira. Hapo sasa kushuka maeneo yako. Haya, sasa. Mama nani? Usiona kuse. Lami, leo nimekuja nyewe. Na jambo nataka nifanye. Na mliniahidi kuwa mtanisaidia kwa hali na mali. Kweli sivyo? Na mpaka sasa hivi ndugu nalisaidia kwa chochote kile. Ila sio. Mwana nimesikia mwana. Anasema yule mwanamke anamchukua na mwisha kwa. Na mimi kitu hiko sitaki kutokea. Mwana mwanangu naisi. Wakirudi kwa hapo, atenda kukua. Niko tayari kumsaidia. Tuko tayari kumsaidia. Najua utaniona mgeni kwako. Jina naitwa Dala Kitabu. Ulapa ni mama yangu. Ila sema nipo mje ya kaka huko sasa. Wewe baada ya kufika pale nyumbani. Mama kaniambia kuna jirani yangu matatizo. Tuna matatizo makubwa sana. Kwa hiyo ana msaada. Mwanangu fanya mzazi. Ila Baba mamba ya vile mambia nende. Ila nyanga ya hata
mganga wa kutibu hiyo homa ambayo unaoendea. Twende tufahamishe kodi. Ili na damu wewe umetoa sana. Sasa damu ile itakuletea madhara. Kwa hiyo fundi nilikuwa mimi. Unaweza kanika. Toke. Kwa fundi. Na wewe damu umetoa sana nini? Sababu gani kusaidia kwa hiyo? Kama ni sana kama unisaidia. Basi kwa maana hiyo huyo mganga anayejua mimi. Kutokana na damu uliyetoa wewe niona itakuwa hatari. Sawa kwa hiyo. Thank you.
mtoto wako yenyewe ndio huyo. Ndio yale. Unajua sio kaida madam na ndoka hapa nyumbani. Ndio kaida. Wewe ni nani kwanza? Ndio kaida. Bado angeaga basi. Acha na nao. Mama hapo hapa hapa utakuja. Sasa sawa ndio nyinyi naangaikia wapo. Najua mwenyewe na msukumo wake. Kesho kwenye ngoma? Choko. Nenda shambani ukapige. Mimi nimekata nimeshika kulima. Kesho asubuhi utakula nini?
Oh, my God.
Chevu! Chevu kafanya nini? Anapiga viboko kwa bondeni! Wewe viboko Chevu, kukupiga viboko Chevu! Wewe! Chevu kwa mikufi! Sijui kaipata wapi mimi! Kakukimbiza kutoka nyumbani paka tu kupitia plaza Suma na yeye kapiga wote fimbo, yeye sijui kapata wapi nguvu. Ana kwa bondeni Chevu anapiga makoa ile mbaya. Ili na wewe na wewe Suma mtoro mzima mdomo ukupe Chevu kunafungua. Ura huyo, yani sio mtu wa kawaida. Chevu ni mjoe sie kabisa wa leo kunombea sisi. Chevu sisi ametoka huko ametukuta pale ni mpana ametoka huko. Kaja kusimama pale kama robot tuchui. Tunauliza vipi? Ah okay chochote atujibu. Tunaona tu ananyosha mkono pa. Alafu kuna bila kifimbo. Yaani kama maajabu tu. Akaanza kutoa mibao tulotoka pale paka huko tukivile. Sikiza soko. Kwanza mimi sijatarajia kabisa kama utakuja kuniongeza makosa yote. Ila mimi nitaenda kuonyesha. Wewe, wewe. Ngoja nipe viatu. Ni nini unaona? Amemshika mtu mrefu mzima. Jaribu. Unamfiani unaofutibu unamjua wewe sie kabisa yani aliwasaidia zani kama shetani hivi. Ana shetani chepo ana cha nini? Subiri nimekuambia. Sisi. Ah, msiende hata msiende kama mtu msiende. Jamaa akasema tatizo. Mimi sie. Mimi wala sie hata itapike yake. Wao unasemaje dami? Sie. Kile ndio. Ndio ndio chepo. Ana sie. Chevu, ndizi ziko wapi? Nimekuambia ukabebe ndizi. Utakula nini asubuhi? Alafu huyu mimi, ananichukia kwa hiyo. Pia kula na mimi huyu. Thank you.
Mama huyu atafuta damu. Damu? Ndio atafuta damu. Yangu hii. Sijui. Nimemkuta atafuta damu mwanangu. Toka msaidie. Baba yangu yuko wapi? Baba yangu yule ndani. Itakuwa kwa shamba. Sasa wewe ufuate shamba na mimi nakuja nyumbani sasa hivi. Daktari nyumbani. Sawa. Sawa chere. Sasa jamani, naomba tusikilizane kwanza kwa makini. Hapa mnaponiona na kuongea huko. Lakini amenikuta Suma Nishi pamoja na Alamu. Lakini jinsi walivyokuja, wamekuja kwa kasi ya ajabu sana. Yaani walikuwa wanakimbia tena kwa sababu za ajabu. Na kufika pale wanaema. Wanaema, unajua wanaema namna hii. Mimi nikafikia tu kuuliza. Suma vipi? Mikoni. Kuna hivyo ananiambia wale huko tunapotoka sisi tulipigwa. Nipigwa. Kwanza nilishtuka baada ya kuambia tulipigwa. Nikauliza sasa nyewe mpigwa mpigwa kwa nani nani? Mpigieni huko, sema hivi huko. Tulipigwa sisi makola tena za kweli kwa kweli. Unapo tumetandikwa huko moto mpigwa mpigwa makola. Mimi nikauliza hizo makola nani nani kakupiga sasa mbona usemi? Anaambia amepigwa tena na huyu mtu mfupi.
Matizo gani mpaka unatishia amani? Hivi chakula wapoweza kukosesha kitu chote amani? Unawachapa watu fimbo bila sababu za msingi. Kibaya zaidi mpaka mamako unampiga mpaka anakuogopa manake. Hivi tabia umeanza lini? Mpaka mamako amekulea leo umekuwa basi mamoreni. Unanyanyasa. Labda ni kwa mtu. Katika maisha yangu sihitaji marafiki. Nahitaji marafiki ambao wana heshima katika jamii na katika familia zao. Unahitaji kuwa mtu wa aina gani? Kama utashindwa kuwa na heshima katika jamii, bora rafiki wangu ni mwisho. Sio kufanya mambo ya kijinga jinga sio mbele. Tuliokuwa kwa kusaidia kitu cha msingi ni kufanya kile ambacho tunakuacha jini. Napiga magoti mbele yako. Mbele za mbingu na Mwenyezi Mungu kwa ushirika katika naomba nikuahidi kwamba leo itakuwa siku yako ya mwisho kutumia na kuzoa macho. Kukosa tu. Nakuahidi. Utakuwa baba yao. Kaka. Shangazi. Kufuku ni kwa kila kitu katika maisha. Please, nga. Ulichukuliaje? Au ulionaje? Uliona kama nitakuwa chanzo zaidi. Sasa sikiliza nikwambie. Huko kuna uchaga zaidi ya huko kwenu. Na nakuomba wacha. Na nakuomba kabisa. Kishindo. Basi rafiki yangu mimi nalo nishi hapo.
Karibu. Mimi naelewa. Namuona tu. Wewe vipi? Amko nywe maji. Mama, umesikia taarifa kwa kijiji kweli? Uso nini? Na istoshe miishi na labda hayukani wanapotea hapa kijini kwetu mashaka nini Rajimu anatoka hapa anamuuliza mkewe na mtoto wake hajulikani aliko na wewe unaleta habari za vipi Alikuja wewe ulilala. Na mkewe na mtoto wake ya. Kuna mambo mimi sielewi. Na mimi silipo ndani ya kijiji hichi. Mbona haya mambo yanaendelea afu mimi sina habari? Kuna uhakika nayo uliosema.
Huyu umemleta hapa kufanya nini? Afu sikiliza. Kwa hiyo kitendo ulichonifanyia mbona haitoshi? Kwa hiyo sasa umekuja hapa, lengo lako ni malizi, si ndio? Sasa basi. Yaani swala hilo ambalo umelijia hapa, nitakupasua wewe. Nitakupiga. Na nitakuumiza. Na nitakuumiza kabisa. Sikiliza. Huyu naomba atoke nje kabla bado sijafikia hapo mimi kumfanyia jambo baya. Sikilizo. Mandisa, mandisa, kibia wewe. Hizi si salamu. Kwa hiyo kanivunja kiuno, anaona itoshi. Sasa hivi ananikalisha hapo. Hivi kwa mfano mimi hapa nikainuka nikapiga kichwa wewe. Kuna kitu kinaendelea hapa kaka. Ninyi mkifahamu. Yeti. Kitu kinachoendelea ndio hicho alichonifanyia huyo. Sio hivyo nyalimu. Unakufikiria sio. Kitu gani? Sile. Alifariki. Na pia mamake alifariki asiri hospitali. Vipi? Kwa hiyo ina maana shemeji yangu sija matani. Na alisababisha tatizo la kumuua ndio. Sio huyo. Sasa unakataa nini vipi? Aliweza kunikuta mimi kiu na itakuwa kumuua sija atashindwa. Atashindwa huyu. Mtwa. Na mtwa. Pia. Mishi na lamna waonekani. Kiache bwana. Na rajimu. Mke wake na mtoto wake. Hawajawaona. Anawatafuta mpaka sasa hivi. Kuna nini kinaendelea? Feti. Rajim, msadake mkubwa ni mimi. Lakini leo huyu kanivunja kiuno. Rajim atasaidiwa na nani? Mambo unayozungumza mimi mwenyewe sielewi. Kwa sababu mimi mwenyewe nimefanya kujuzu hapa. Hakuna chochote ninachokijua na kijiji hichi. Sasa leo hii wewe unanibebea kuvunja kiuno. Kwa makusudi gani? Ama kwa kusalipu unaonifanyia mpaka nije nikuvunje kiuno. Kwa nini nasikujui? Salama vipi? Salama. Salama. Sana namba nilizokuwa. Sasa ngani nilipoona tu nimeshukuru. Sababu nimemwona hapo madam. Kiongo madam siamuona. Namtafuta ili wezi ambaye nimezunguka kijiji chote kila napozia mama madam. Wanasema waje kuona. Yaani hivi nyinyi mlikuwa sijaonana nyinyi nikaona. Sababu hapa nimezunguka kiasi kwamba nimechoka. Nikaona nije walau nipumzike kidogo. Napata nguvu tena endelee jaribu. Na vijiji jirani kama na serikali moja. Sasa sijui kwa nini ndugu zangu kama mmeona nisaidie ni madam kwa kitu. Kwa sababu kwa upande wangu mimi sijui lolote. Yaani sijui lolote yani. Hapa nilipo yani natembea kama na bunzo bunzo tu. Sababu bifeti amerudi nyumbani pale. Kuja nyumbani anambia tuende kupita kusema kuonea. Sasa mimi namwambia bwana kufana mwili wangu leo na maumivu. Labda hizo zungua baadaye njoo unaweza kukuta mwili wangu kwa vizuri. Tuka matembea. Ah, hapana wewe twende sisi na mimi.
kweli nilianza kama ndio hivyo ni ngozana naye lakini mpaka nafika hapa umwili sijui nimepigwa sijui ndio wachawi wamekuja kunibeba yani sielewi lolote yani hata huyo mama nani da Mungu na mwana na mwana isi yako mwana, mungu na mwana. Wena mbeo chukua kwa mwana kufanya. Na kama umesikia sehemu kukote ni ukona mwana. Nifateni. Nifateni. Na marisa unajua li? Iyo. Ya kuwacha na mwana mwana masiala na mwana ya watu. Mwana mwana na umarafu na mwana nchoka mwana. Kani mtuta kiume. Nikazi huku au. Kani mwana. Sio nakwambia Feli. Wakati unapofanya vitu vya maana usiku. Mimi nahitaji kumuona mke wangu. Kama yuko kokorini niambie basi nimuite au naomba kanitie nimemisi nimuone. Sasa unaleta masiara kusema kwa haraka. Wewe ndio mbapo mimi. Sio kila mtu basi ni wewe ndani wako. Nilikuwa sipendi na kuzungumza na wewe mtaani. Nilikuwa na watu. Kwa kumfuta yake na mwanae. Welekea kumimi. Sikukata tamaa kufuatilia. Nikafuatilia mpaka mwisho. Lakini kitu nikichukulia kufanyika huko. Cha kusikitisha sana. Cha kiunyama sana. Si gharama na naishi. Wamefanya kitendo cha kinyama. Hasa hii kufanyia mwanadamu. Mke wako kuzikwa mzima mzima. Mtoto wako kupigwa magongo ya kichwa. Sige unaniambia mimi. Ndio unasema mke wako. Ukata tamaa. Niliogopa sana. Niliona wao wako wengi. Mimi ni mmoja tu. Kuna msaada mkubwa sana kwa Monique. Nimeenda kwa Monique. Naomba msaada. Monique kunipa jibu moja. Kwamba Priska sio kijiji hiki. Kwa kijiji kingine. Astahili kusaidiwa. Sikukata tamaa. Nikaenda kwa kijiji. Pia walinijibu. Majibu ya stahili. Nikaenda mpaka kwa rafiki yako kipenzi Jaribu. Nikamwambia Jaribu kutoa neno moja kwamba nisifuatilie kama hizi na mimi nitakuwa maana nikashindwa kulikwambia mapema. Najua wewe unaniuma. Nisamehe sana kwa hiyo. Bwana usiende. Hata wewe pia nisikupata. Ile nilipokuswa kidogo. Hata jaribu Sharaja akia Mungu wake mimi hakuna ninalojua mimi na wewe tumeongoza na watu tumekuja hapa na wote sima ndo na fete sasa mimi nakushikanya mimi sijui chochote hapa afete ni yaribu wezi kushinda kuniambia mimi
Tawechie bukwe. Mimi mwenyewe nimeleta kwa mimi na kuna mwanawe. Mimi na wewe tumeongoza na wote tumeleta na mama na mzee. Mimi afuna na wewe. Na lipi mimi ni baba ulitokea kwa mimi nikupite. Hakio ni Mungu. Kwa ni Mungu isiwe kuniambia. Chevu hata wewe mtu nekwa mimi. Hata rafiki yangu ule kutegemea kweli unasema kuniambia chevu tumeshia vitu vingi hapa na wewe. Tumeshirikiana mambo mangapi chevu mimi na wewe? Na wewe mkago na kupa mnakuja kunionyesha kaburi inanisaidia nini? Sasa. Yeye marafiki wangu. Marafiki wanafiki tena wanafiki kweli kweli. Sikuwa kama kweli. Haki ya Mungu kufanya kazi yako. Barizi. Ti over. Haya, je, waweze wananchi wanazungumza nini kwa sisi? Sisi ni hapa. Si hapo posti mira ya posti nguvu. Kanaangalia ni si. Waweza kupanga
Mambo mapambo tu akukaa wapi? Rekatati yani. Kwani nini suma hiyo? Rekatati ya maandalizi yake anatukosti sana. Kwamba chata yani kwamba watu wanajua samani ya Mungu kwamba vitu vingine wataweza kaona kawaida tu ya vingine na cost. Bwana, kwa cost inatomba nguvu. Eh? Pesa. Mambo sio bwana. Yana kili, kitu za kashangaa, unangamu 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 kashangaa, unangam